2017 tukasimama nyuma ya Uhuru Kenyatta, tukaunda serikali. Muliona kitendawili wakati tulikuwa tunatafuta serikali? Mulimuona bwana kitendawili? Si amekuja tu juzi kuharibu. Tutamfungia virago aende Bondo ama hatutamfungia virago aende Bondo? Si atatembea aende Bondo ama mnasemaje watu wa Madhioya? Ataenda nyumbani? Ataenda nyumbani? Sasa mimi nataka niwaulize, yani watu wa Madhioya, ndio mjue hawa watu wako na kiburi mingi na madharau. Ati wanatuambia ati wanataka kutupanga na ile mzee akitendawili. Mimi nauliza nyinyi, ado wa Madhioya inywe mure ado wako faguo eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Madhioya mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wako na kiburi mingi sana, yaani wametuona na madharau wakasema wanataka kutupanga na mtu akitendawili. Mimi nataka niwaulize, ni wataamua wao ama nyinyi ndio kuamua? Wale wanajaribu kutupanga ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, si hawa majamaa watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua hawajui, sio? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Madhioya, nyinyi watu wa Murang'a, ule mtu ya kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Si tungebadilisha uchumi kwanza? Tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, ama mnasemaje Madhioya? Ama mnasemaje Getuge? Tupange uchumi kwanza, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi nione. Tupange uchumi kwanza ama namna gani? Na ndio tumewaambia ajenda yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda yetu ya pili, tunasema wera ni wera. Wewe mfanyibiashara wa chini ambaye huna uwezo wa kukopa pesa kwa bank, hauna security, hauna title deed, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali katika hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini kama nyinyi. Nego, tumesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini, kwa sababu wera ni wera. Nego, mulisikia jana? Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea wewe, wacha hii tarumbeta. Nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Kwani nyinyi watu wa Getuge mmepanga twende mbinguni leo? Sasa wewe mtu, ngojea, bado tuko area kidogo, ngojea, mbinguni tutaenda baadaye, ama namna gani? Tunaelewana? Mimi nawauliza kwa sababu nilisikia mtu ya kitendawili jana akisema ati vijana graduate ati hawawezi kwenda kuanzisha biashara ya restaurant. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha madharau na kiburi my friend. Wera ni wera. Vijana wengi ambao wako na maono na mpango na ideas ya micro and small enterprise, tuko na watu milioni 15 ambao wako na mpango katika sekta ya micro and small enterprise. Mimi nataka niwaambie vijana, musisikie mambo ya mtu ya kitendawili. Kila kijana ambaye yako na idea na mpango, sisi tutampatia pesa ya startup ya biashara. Kila kijana anaweza kufanya biashara na ajiri vijana wenzake. Neguo, tunaelewana? Tumeelewana? Jambo la tatu, tunasema
tutawapatia pesa ya kuendesha kilimo, tupunguze gharama ya mbolea. Saa hizi mbolea inayouzwa 6,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,500, ndio wakulima wa chai na kahawa na makorovia, kila mkulima tumsaidie aongeze mapato yake, na pia tuondoe cartel na tufukuze mabroka, ndio kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na makartel. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana Getuwe? Tunazembea pamoja? Na sisi tumesema tutawajumuisha kina mama katika serikali yetu. Kila Mkenya atakuwa pale katikati ya serikali yetu. Tumesema mawaziri 50% watakuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, ili mchango wa kina mama, ideas ya kina mama iwe katika mipango yote ya serikali. Na tumesema kama Kenya Kwanza tutakuwa na women charter ambayo wa mama wote watatuambia na wata influence vile mambo wanataka, tutaweka katika chata ya kina mama, na tutakuwa na chata ya vijana, ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani, na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Neguo, tunaelewana? Sasa watu wa Madhioya, tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza kura zenu. Mutatupatia kura zenu? Tuunde hii serikali mwaka huu, tarehe 9 mwezi wa 8. Muko tayari? Muli tayari? Muko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi nawauliza, si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili? Mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Madhioya, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Sini ya kazi? Siki Tandawili alikuwa prime minister? Simi nimekuwa deputy president? Hapa Murang'a, tuwaje ya Kenya, ya Kenya ni mingi. Hapa Murang'a, mimi nikiwa deputy president, tumewajengea kilomita 500 ya barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Hapa Murang'a, tumewawekea stima kutoka watu 40,000, saa hii tumefika watu 165,000. Ni kweli ama si kweli? Tumewawekea equipment kwa hospitali yenu hapa ya renal, ICU pamoja na radiology. Ni kweli ama si kweli? Tumewajengea technical training college, mulikuwa nayo moja, tumejenga ingine 6. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bwana kitendawili hapa Murang'a iko wapi? Amefanya kazi gani kitendawili? Kuna barabara yote amepanga? Kuna stima amepanga? Matibabu alipanga? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani huyu kitendawili tunaletewa saa hizi ni mwingine ama ni ule tunamjua? Ni mtalii ama ni ule tunamjua? Ni malaika ameshuka ama ni ule tunamjua? Si tunamjua bwana kitendawili? Si ni yule wa nusu mkeka na choo? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Huyo ndiye anaweza kuongoza Kenya kweli mkipima watu wa Madhioya? Si huyo mtu ni wa kwenda nyumbani? Atembee asitembee? Atembee aende nyumbani? Atembee asitembee? Lakini mimi naona akitembea hawezi fika, kwa sababu unajua ni muri yako na miaka 80. Mimi naona tumuweke kwa wheelbarrow, alafu tumusukume aende Bondo. ama mnasemaje? Tuweke kwa wheelbarrow, alafu tumusukume aende nyumbani express mpaka Bondo? Wangapi wanakubali tumusaidie tumuweke kwa wheelbarrow yetu? Ndio. So tumekubaliana? Si mnajua tumeungana? Mutatupatia wabunge jameni wa UDA? Mutatupatia wa Kenya Kwanza? Irungu Kang'ata anatosha ama atoshi? Irungu wa Maroa anatosha ama atoshi? Na huyu Nyakera pia anatosha ama atoshi? Na mheshimiwa Nyoto ambaye ni senator wetu anatosha ama atoshi? Na women rep wetu Betty Sawa
ako area. Anatosha ama atoshi huyo Betty. Na bwana Edwin Mwangi anatosha. Huyo MCA wetu Edwin anatosha ama atoshi? Na bwana Mungu anatosha ama atoshi? Daktari Mungu anatosha ama atoshi? Edwin Mungu anatosha ama atoshi? Hapa niko na ndugu yetu. Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tumeungana na ndugu zetu. Musalia Mudavadi yuko hapa. Moses Wetangula yuko hapa. Alfred Mutua, governor wa Machakos yuko hapa. Deputy Captain wetu Rigathi Gachagua yuko area. Nego, munasema tuungane? Tuungane. Wale wanasema tuungane, jameni nione kwa mkono. Munataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi basi? Aya, tuko hapo na Moses Wetangula kutoka huko Bungoma. Kura ni ya William Ruto. Na mimi nataka kuwatolea kofia watu wa Mount Kenya. Mumesimama na huyu jamaa vizuri sana. Sisi tulitembea na ule mtu wa kitendawili, yeye hana pa kwenda. Tarehe 9 mwezi wa 8 yeye PO box nyumbani. PO box? PO box? Asante sana, Mungu awabariki. Niko na ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Adwa getuge muriaga. Muriaga rigi. Getuge. Ne inywe. Muka umira oguo. Ni kwenda jabeno. Ino yeta kwa Ruto. Ino yeta kia goko. Ino yera shabio. Ini wala nyariru. Ni muamiru wawega. Neo. Neo. Agatio. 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 Niaiga na maranga de William Samoe Ruto. Adwa getuze. Jabeno nila haire getu. Nuga mire na maudumanyu. Jikare hakuwe nayo. Itako hii garido. Dore horo akawa. Na machani. Na ilia, na biashara, na mawera maja haba jisito. Ewa nungo mwa kweta. Demo ya trege tuwe. Tuwea anade renyo wale. Na kangata hali. Mawodo manyo ba jisono mahetane.
No mahetane. Gwenda komoro au. Gwenda komoro au. Dena ajabe na wetu wa Ruto. Tuena kemani wa ichongwa. Na ares wa home. Na irongo waka ngata. Na adede nyoro. Maodo maanyuma kahita na tuibabu. Na toge kero ni marahita na tuibabu. Matoka ubala na muni. Neguo. Demori ya terere. Nemo wato zure na mojube wa kiamo kia UDA. Nemo wato zure na. Eta kwa atia. Eta kwa atia. MP eta kwa atia. Eta kwa atia. Demori ya terere. Nemo e jubili ne ameririo ne ODM. Nemo e jubili ne wazindio. Inyua duwage tugere. Nemo wato zure na mojo wa raida kweri. Nemo wete kere. Todo mwoke zura modu wa Raila le. No mwoke toma kwe jabeno. Ike tamo kwa mwoke teke gerio. Nemogo zura MP wake ya mwake ya UDA. Ya mwisho ni ulize swali. Uyu mzee ya kitendawili. Si tumekatae miaka yote. Sababu zilifanya tumukatae zimebadilika. Sasa anajaribu kupaa kwa rangi. Atatuambiwa ni mtu mwingine. Anajivisha nyuma ya dada yetu. Nyinyi mnaweza changanyika? Mnaweza changanyikiwa? Nimuulize. Hudare. Onege hakuwa lagi wabwe ime chanare. Na siya kwanya siya kinya. Idete kwanya ke huda. Idete kwanya ke huda. Modosho na ore ya. Yule alishidwa na Moi 97. Akashidwa na Kebake 07. Akashidwa na Uhuru 2013. Akashidwa na Uhuru 2017. Nyinyi mkiona. Kama alishidwa na Moi, na Kebake na Uhuru, anawezana wa yosora. Anawezana wa yosora. Swali ya mwisho. Ile shida yuko Kenya. Ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ya kazi ya vijana. Watu milioni 14 yuko kwa CRB. Tuko na madeni ya 11.2 trillion. Hiyo mzee ya miaka 80, anawezana na hiyo kazi. Na sasa, mkutano ya baraza la mawaziri unaanza saa 2 mpaka saa 11. Hii msea kitendawili akiingia mkutano saa 2 ifike saa 5 amelala ama hajalala? Amelala ama hajalala? Nimekuwa na mwana jabeno. Nimekuwa unora. Nashigana. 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 Nienga na maka umelagovu na William Samoei Ruto. Asanteni. Aya. Niko na Kang'ata wa Maroa. Begio muno, dauga Ruto moka uwa Kang'ata. Na dauga Kang'ata moka uwa Kang'ata. Kang'ata. Ruto. Ruto. Nimoe nieda adekeira mawa munene. Akejiki aja. Leo mwari wa Kang'ata re. Dade kamage. Demo ira, Raila ni agashido ne William Samoei Ruto. Neguo kana tiguo. Nae maodo jere Ruto. Negeza demo ira goku madhiyo ya. Deamo ira oke negeza. Kaodo demo irete a confirm. Ate tuanyi tadrikari. Netoga haka divitare jero goku madhiyo ya level 4 hospital. Veine wa constituency mogo wa jeshi ya Murang'a. No madhia ya takoragona level 4 hospital. Nema. Muharo wala mono mudhiaga o udhaya. Udhaya ni Murang'a kaa nenyele. Nema nenyele kaa ni Murang'a. Odosi oge. Netuare tiye nake dhirikari ito ya UDA. Neka igabesha keheri. Adware mata ya nakadia NHIF. Magorone dhirikari ya Murang'a county. Nema anita. Tosoke iliari ito. Toene gara garanti. Weti kanda kwa kia dawa shiriki 42 orita. Mashe ne mo maode mamwe. Bosoke ne moga adhura MCA wa UDA. Ne moga adhura MP wa UDA. Aduashe mo madhura. Ne toka manegera kege na kia maedero kia wodi. Ne mo anyita ajeda isio. Beuni ya ne mokeo dikola kwa narobaya. Nema. Nikang'ata roho safi. Nikajeta modo ya trafi gana ke wetawo nyakera hii. Amuare liyadege kemwe. Ukara nyakera. Doka uganeda hako ima.
Haya, karibu bwana Nyakera. Haya, thank you. Haya. Kabla, ngoja kidogo Nyakera. Ngoja kidogo. Wacha ni muite ndugu yetu Alfred Mutua, governor wa Machakos County. Adwa wagitu imurega. Murega rege. Narege. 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 Jitago Alfred Ngangawa Mutua kuma Machakos. Na nimwaletea salamu. Sisi hapa mpango wetu ni maendeleo. Mimi ni mtu wa maendeleo. Na nilikuwa kwa ile timu nyingine nikaona lazimia, nikaona huyu hii timu ya Kenya Kwanza ndiye inajali hali yako ya maisha. Mmesikia vile William Ruto ameongea. Tunataka kubadilisha maisha yetu tusonge mbele. Maisha haya ni mafupi. Ukienda haurudi, maisha ni haya haya, si ndio? Mkiona nimetoroka huko, Kalonzo ametoka huko, Kingi ametoka huko, hiyo nyumba inaoza. Msikubali, mtapotea. Mola awabariki. Haya, niko na huyu mwana wa Irungo. Yetu jamani. Kenya Kwanza itakuwa hawa wa mama wa Kenya, kwa sababu pia wao the women of Kenya, they know how to lead, na pia wao ni viongozi. Na wapo isore adwa Muranga tori aremi kadena ne rarura aremi wega na jie mara ya masani kahua na iria na adwa biashara mararua wega etuye takanda neno eno wewe tu Ruto igere tuende gerio guya. Ona wedi ono toko waga. Ne toko wago waga. Kogo tu a igana ko igana. Aya. Niko na huyu kijana anaitwa Edwin Mugo. Sababu hakuna time. The fifth president
of the Republic of Kenya ni Dr. William Ruto. Dr. William Ruto. The 12th Deputy President of the Republic of Kenya ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. The 5th MP wa Mathioya ni Dr. Edwin Mugo. Dr. Edwin Mugo. The 2nd Governor wa Murang'a County ni Dr. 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 Bas, mimi nisitaki kuongea sana. Nauliza tu Deputy President, asante sana kwa kutuchagulia Rigathi Gachagua. Na nataka tu leo kuomba barabara peke yake kutoka huko Keno kukuja huko Kiriaini ikuwe dual carriage way. Lakini tuko na MC, tuko na MCA. MCA. Thank you, Your Excellency. Getuge mureaga. Tuokoko mugeithia, tutikwaria tondu munene na kundu kuingi arathie. No mutunyitirire. Jonyo tu senata nigetha roe indo cianyu itigathukio kuria county. Thibitari itikanage dawa hindi ingi. Na ma MCA magienda kindu gitagwo World Fund mamuthondekagira ndaca mega. William Ruto are president witu. Asante sana, Your Excellency. Sawa. William Ruto juu, sawa. Tunasema hapa ni William Samoei Ruto. Tunasema gavana wetu ni Kenyatta. Vitu tunasema hivyo. Na MP wetu tunamjua Edwin Mugo. Na tunasema ni bottom up. Kwa hivyo chini ni Edwin Mwangi Wairago. Na huko juu ni William Samoei Ruto. Na tunasema ni asante. Nikimalizia niseme nimefurahi Ruto pia viki yangu na tuko na bete. Asanteni. Gaina mwaga na hodo shiove mwaga miagosho harambe mwaga egyo imono ne mwariko minenya wakana ni mwahaire kura shia nomination mwakiga beti yefa beti yeke mwarike da wakana na togasho kerewe bolo beti yeke naritu yeke Rigathi Gachagua yeke Kenyatta yeke asanteni sana na Mungu awabariki. Na viongozi wengine wengi lakini kwa sababu ya saa wacha tumalizie hapo. Mimi niwashukuru sana watu wa Mathioya. Tujue tunawapenda sana. Tunawatakia baraka ya Mungu. Mwadhani ya muradime. Mungu awabariki sana jameni. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you. Asante sana. Thank you.